Nikimalizia Mr. Speaker. Nimeona Kiptum. Kiptum. Nyoka kubwa. Kiptum. Amerudi. Alizikwa juzi. Leo Kiptum alikuwa. Kwa kaburi yake. Tumeona nyoka. Nyoka kwa kaburi ya Kiplak. Kubwa na kai. Kiptum imerudi. Kiptum is back. Asante sana Mr. Speaker, Omosh ya kababa wana. Oh, mimi pia nita. Sasa ingia. Sasa ingia. Endelea. Asante sana Mr. Speaker. Omosh ya kababa wana. Mimi pia nitaanza na mambo ya Raila Amolo Odinga. Oh, mimi nitaongea bila uoga. Ukisikia mtu, ukisikia wewe umetuzoea. Sasa usiingie ndani. Asman. Wanajiji wa basali. Mosho ongea bado. Ukisikia mtu anasema Raila Amolo Odinga asiende. Kitu ya kwanza uchunguzi yenye tumefanya. Watu wengi walikuwa wana support maandamano juu kuna kitu walikuwa na target. Raila Amolo Odinga, tunaambia wa Kenya, mupende musipende. Mapresident wote wamekubali Raila Amolo Odinga. Kuna viwete walikuwa wanabebwa na Raila Amolo Odinga. Baba nisaidie, nisaidie. Hao ndio wataki Raila Amolo Odinga asiende. Na kuna wengine pia wenye walikuwa na unga ikipanda Raila aenda maandamano. School fees ikipanda Raila aenda maandamano. Hao ni wataki Raila Amolo Odinga aende. Raila Amolo Odinga sahi anaenda. Na Raila Amolo Odinga ndio party leader ya ODM. Sahi nasikia mkisema ati Stephen Kalonzo Musyoka ni president 2027. Hatujakata. Tutamsupport. Lakini kuambia ati nani? Oparanya akiwa deputy president ya Stephen Kalonzo Musyoka. Kitu ya kwanza jua kutoka leo. Raila Amolo Odinga akienda, Oparanya hata bike wataenda na yeye. Naambia free. Raila Amolo Odinga akienda AU. Upende usipende. Oparanya nyumba moja na Raila Amolo Odinga. Ataenda. So Stephen Kalonzo Musyoka kwa strong. Baba naenda. Na party leader yetu ni ya ODM sahi anaenda. Party leader ni Raila Amolo Odinga. Deputy party leader ya ODM ni Wycliffe Ambesa Oparanya. Deputy ya Oparanya ni Joho. So kwa sahi Mimi kama Omosh one hour. Mimi kama Omosh one hour. Stephen Kalonzo Musyoka uko na chance mzuri. Na baba naenda. Raila simami sana 2027. Baba naenda AU. President ama presidency. Baba naenda kwa president sahi. Kusema Oparanya akiwa deputy yake. Ya Stephen Kalonzo Musyoka. Baba anaenda na Oparanya. Hata kama watahisi Nigeria, hata kama watahisi Ethiopia, atujui. Ataenda. Mairikia. So mwenye mebaki sahi, tunataka party leader ya ODM. Na watu ni wengi ODM. ODM. Na mimi nitasema bila uoga. Announce. Ati sahi. Announce now. Announce now. Ati sahi, tuongeni tu ukweli. Raila Amolo Odinga anawacha ODM anatoka. Uchukue ODM. Na hataki watu wa mbembe. Uchukue ODM. Wacha niongee ndani kwa. Uchukue ODM. Upee Mjaluo. Mimi ni Mjaluo. Lakini ukichukua ODM sahi, italeta ukabila. Wacha tu niongee.
Na mwacha kwa nini anarudi? Wachana ma panza patate cup. So, ODM party leader anaenda. Deputy yake pia anaenda. Na mtu wa tatu mwenye anafuata uparanya ni Joho. Hassan Joho. So mimi nasindwa ukiona Joho. Hassan Joho. Chini Joho. Kutoka Pwani, Mombasa, nani kule. So sahi, sisi kama ODM, mimi nita, kama ODM, number 3 mwenye anafuata uparanya ni Joho. So hapa kwa deputy ya Joho. Oh, naona mimi kwa maoni yangu. Kwa maoni yangu naona deputy ya ODM. Mupe babu Owino pia. Joho ni mzuri. Joho mtakazi. Acha niongee ndani kutoa ongea bwana. Sikuwa Manane acha bani. Bange ni wewe. So, Honorable Raila Mulodinga, sahi, tuna support Stephen Kalonzo Musyoka. Upende usipende, Kalonzo anakuwa kwa debe 2027. Baba na mwachia. Baba na mwachia Kalonzo. Na sisi wote, tuko nyuma ya Kalonzo. Na siatambe. Baba naenda. Zetishe maandamano. Hata kiwa kiwete, hata kwa kiwete. Zetishe maandamano. Unapinga Kalonzo. Atusema sasa unapinga Kalonzo, unapinga Raila. Simpingi. Ukipinga Kalonzo, unapinga Raila Mulodinga. Usipinga yeye. So, Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko nyuma yako kama bacteria. Tuko nyuma Stephen Kalonzo Musyoka. Siwo. Lakini sisi kama watu wa... Tuseme sisi kama watu kama wajaluo. Sahi bada tuangali mambo ya kipi. Atuangali mambo ya Kingpin. Tunaongea mambo ya ODM. Kama party. Baba naenda. Na Raila Mulodinga kwa akulinda. Wacha niongee hapo. Wacha niongee. Then nikupe. Hata Museveni atakuwa. So wacha niongee then nikupe. Nitakupiga ngumi. Pigana hapa. Wewe ni mlevi sasa. Nikama napigana pombe. Haijalishi. Leo ni leo. So nikimalizia. Nikimalizia Mr. Speaker. Nimeona Kiptum. Nyoka kubwa. Kiptum amerudi. Alizikwa juzi. Leo Kiptum alikuwa. Kwa kaburi yake. Tumeona nyoka. Nyoka kwa kaburi ya Kiptum. Black kubwa na guy. Kiptum imerudi. Kiptum is back again. Nako huko na mkimbia kama shakaola nyingine ile. So upende usipende. Mbio nyingine ikikuja upende usipende. Ni manyoka. Acha nio. Ni manyoka huko. So mimi ni mimi sasa akili yangu inaniambia ati William Samuel Ruto alienda akaziba Kiptum akazika Kiptum. Akicheka na mameno meno. Leo asubuhi na mapema Kiptum akatoka. Amerudi kama nyoka. Akakuwa kwa buri yake. Simulieniua ndio huyu mimi. So akikuja kama bila uoga William Samuel Ruto jenga nyumba nyingine. William Samuel Ruto jenga Kiptum. Kiptum hakuzikwa hako. Na hako. Zile pesa nilitumia ukimjenga nayo nyumba mujengea tena na mameno yako zile pesa ulitumia kwa siku ya mazishi au siku ya mazishi wewe ni mlevi pesa ulitumia kwa siku ya mazishi lakini Kiptum umefanya kitu ya maana watu walikufa Embakasi East watu wengi wewe alikimbia na kura yake watu walichomeka Embakasi East watu wengi William Samuel Ruto akuongea na Kiptum mmoja alikuja day before Kiptum mmoja Two days before.
continue talking now. Tapiga huyu mdomo yako ngumu leo. Piga. Tapiga tambie kule. Achana na yeye. Wewe wanyewe wewe. So, nikimalizia Mr. Speaker. Nikimaliza sasa kusumbua sina ugomvi na ongea. Nikimalizia Mr. Speaker. Honorable Raila Muludinga. Unpain. Agomo pirenye nye. Kiburma. Agomo kili kibudi. Wode. Agomo ngamo kwa agwane. Agomo nigo mko. President Wode. Agwango. Nini. Baba. Bolo. Raila Amolo Odinga. Baba. Unaenda kukua president. Yama president. So, yama president. Wacha nionge dhani kupa hitu. Wacha ya pray. So, William Samuel Ruto ni mujanja. Ruto ni mujanja. Kuna majenge wengine wamekaa mahali. Ati Raila Amolo Odinga. Ni mzuri upande wa maandamano. Ati Raila akienda EU, wakina nani wataenda maandamano? Sai Kenya, lami itakuwa kila mahali. Matiaga asipia zinaoze huko. So Raila Muludinga akienda EU, mimi kama most one hour naenda kukua ambassador wa maandamano ya Nigeria. Mimi naenda South Sudan. Ah kinani wewe unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Sasa ni mulevi hata juu jina. Unaitwa Butsu Bulbul. So Nuro Kanga pia. Na sasa wewe una miaka 4 utakuwa shuleni. So Nuro Kanga pia akimaliza na ni 4 years. Nuro Kanga pia akimaliza shule. Sijui naenda na kupea wewe utaenda Uganda. Nuro anapelekwa kwa ambasada ya Uganda. Ni Uganda Kakamega ni karibu. Okay, baba. Okay, baba. Okay, baba.